Na ningependa kwanza kabisa kuwapongeza wajumbe wa kamati ya kanuni kwa sababu wametuletea kanuni bora, lakini pia tunafahamu kwamba wametumia muda mwingi wakiwa wametoka kutoka makundi mbalimbali na wameweza kuleta mwafaka. Na labda kwa kuzungumza hiyo, ningeanza kwa kuzungumzia kwamba tuko hapa kutafuta mwafaka. Tuko hapa kama Watanzania. Hatuko hapa kwa ajili pekee ya kujaribu kuwasilisha vikundi mbalimbali. Tukianza hivyo itakuwa ni hatari sana katika bunge hili. Na labda nianze tu kwa kusema kwamba kitu cha kwanza kilichotokea mimi kutoka nje ni kwamba nimefuatwa na nitastiri jina la Mjumbe. Kwamba wewe mbona unaonekana uko kwenye upande wa chama fulani? Kieleweke. Kieleweke. Wajumbe wengine hapa hatuko kichama. Tunataka Watanzania milioni 44 ambao wanatutegemea sisi tulete katiba iliyo bora. Kama hoja ya chama fulani itaonekana kwamba imenishawishi, sina tatizo kabisa kuliunga mkono. Kama hoja ya mtu binafsi kwa mtazamo wake ikinishawishi, sina tatizo. Lakini misimamo ya vikundi ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu. Naomba pia nizungumzie swala la demokrasia. Kuna mjumbe mmoja alisema kwamba tusiige. Demokrasia yenyewe tumeiga. Mfumo wa vyama vingi tumeiga. Sasa basi, kama tumeamua kufuata mfumo wa demokrasia, kura ya siri ni sehemu ya demokrasia. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano akienda kupiga kura, akifuata mkewe au mumewe, anaingia kwa siri. Na akitoka amwambie nimempigia kura nani. Kuna sababu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa principle, msingi ambao unasema tyranny of majority kwa Kiingereza, najaribu kuitafutia tafsiri, inaitwa ubabe wa walio wengi. Ni kitu hatari sana. Tunachokizungumzia hapa ni kuhakikisha kwamba mtu anakuwa ana nafasi binafsi ya kupiga kura, kuondokana na ubabe wa walio wengi. Huu ni msingi muhimu sana ndani ya demokrasia. Na nitaomba wajumbe wote turudi kwanza tusome misingi ya demokrasia kabla hatujaanza kuchangia na kudai kwamba demokrasia ni kura ya wazi. Pili, ningependa kuzungumzia taarifa kinzani. Kwa kutumia msingi huo huo, taarifa au maoni mbadala au kinzani inawalinda walio wachache kutokana na ubabe wa walio wengi. Na mjumbe aliyetangulia amezungumzia vizuri. Je, bunge maalum itamlinda vipi mwanachama ambaye kesho atafukuzwa kutokana na msimamo wake? Kama ni hivyo, basi taarifa kinzani imlinde kwanza. Kuna taarifa imetoka, sio lazima atajwe, lakini anatoa maoni yake. Sijaona ubaya wote. Muda ambao tunazungumzia, muda unakwenda. Tujue kwamba hata kama itachukua muda mwingi, lakini mtu ambaye ana maoni mbadala asikilizwe. Nashukuru mpaka hapo mwenyekiti, na kama utaniruhusu, kwanza niwapongeze wajumbe wote ambao wanazungumzia swala la uwazi. Nashangaa tunazungumzia swala la uwazi na kuishabikia, lakini tukijaribu kuangalia, tunajaribu kuangalia jinsi gani, kwa mfano, ya kuwaondoa waandishi, ya kusema kwamba kutakuwa na mikutano ya faragha. Mimi ambacho nasema ni kwamba bunge hili ni la wananchi wa Tanzania. Waone kinachoendelea, wasikie, waweze kuchangia maoni yao. Kwa hiyo, na hapa nazungumza, na nitazungumza hapa nikisema wazi kwamba mimi pia ni mwandishi wa habari. Na hapa ninachozungumzia, kama utaniruhusu, nitakuwa nazungumzia ukurasa 54 kifungu namba 77. Tukifungua, tunazungumzia swala la kuondoa, semani mwenyekiti, naitafuta haraka kutopoteza muda.
kwamba katibu anaweza wakati wowote kuondoa ruhusa aliyoitoa kwa mwakilishi wa chombo chochote cha habari iwapo chombo hicho kitatoa taarifa yoyote kuhusu shughuli za bunge ambayo kwa maoni ya bunge inapotosha ukweli na vinginevyo inakiuka kanuni, taratibu haki za bunge maalum. Mimi ninavyoamini tuko hapa kujaribu kuandika katiba iliyo bora. Katika hiyo katiba tunajaribu kuzungumzia uhuru wa habari. Sasa tunapoacha interpretation au tuseme tafsiri iseme kwamba kwa maoni ya bunge, kwa nini tusiseme kwa kufuata sheria? Kwa nini tunataka kuondoa ruhusa bila kutoa sababu iliyopo? Mimi naomba kamati ya kanuni ikiweza itueleze kwamba ni sababu gani wameacha kipengele hiki ambacho mimi naona ni njia moja hapo ya kuzuia mwandishi wa habari au wananchi ambao wanapata habari kupitia vyombo vya habari kuto kupata habari. Nashukuru sana mwenyekiti, maoni yangu mengine nitayawasilisha kwa maandishi.